ya kuishi maisha mazuri ndani ya Kristo. Amen. Amen. Yes, kuishi maisha mazuri ndani ya Kristo. Na tutasoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa tatu. Ukifika hapo ni vizuri uniambie. Hallelujah. Second Thessalonians. In the book of Second Thessalonians, chapter number 3 and verse number 1. Hallelujah. Wale mko YouTube, God bless you so much. Tunawakaribisha kwenye uwepo huu. Mungu aweze kuwabariki na Mungu aweze kuwatenda mambo mema. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Nimeokolewa na neema ya Kristo. Ninampenda sana huyu Mungu kwa sababu ya wokovu wake. Amen. Sawa sawa. Kama ukifika hapo unaweza andika ndipo sasa tusome. Na sijui kama hiyo kelele ya fan inafika huko. Sijui kama inawafikia hiyo kelele ya fan. Neganele unelela mukinya. Hebu niambie kama inawafikia hiyo kelele ya fan. In Jesus' name. Amen. Haya, ni nyinyi nangoja sasa. Nangoja mtu andike wa Thessalonike wa pili mlango wa tatu. Mimi nizame kwenye neno. Watu wanasema iko sawa. Asawa sawa, Mungu wabariki. Kama haiwasumbui, na shukuru sana. Maandiko inasema, hatimaye ndugu tuombeni. Upende ama usipende, kama unataka kuishi maisha yaliyo ya ushindi, maisha walio tutangulia walio ishi na wakashinda vita za muovu shetani, whether you like it or not, upende usipende, na hapo nitatilia mkazo, ni lazima ukue muombaji. There is no any shortcut. Andongo, hakuna njia ingine ya mkato unayoweza kupita kwa mafanikio katika maisha haya. Mafanikio yako utayapata kwenye magoti yako. Na ndiposa maandiko inasema hatimaye ndugu tuombeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu. Kwa sisi ambao tumeipokea neno la Bwana na likawa ni neno lililo na gunzo nzito, likaingia ndani ya mizani ya mioyo, likatubadilisha, na mpaka leo hii na dakika hii una kiu cha kulisikiza neno la Bwana, kukue asubuhi, kukue jioni, haujawahi choka kusikiliza neno la Bwana. Upende usipende, ni lazima ukue muombaji. Kanisa hili la Pillars of Heart Worldwide Church, kanisa la Christian Living Family, ndiposa likasimama, ni lazima kukue na maombi. Na ni lazima hapo ushike vizuri. You have to understand, or you have to know, whether you like it or not, ndoa yako kusimama, injili kuendelea, watoto kusoma, watoto kusimama, lazima uzingatie maombi usiku na mchana. Katika siku moja, kama unaomba mara tatu, ongeza. Na ndiposa neno la Bwana lililo la ukweli likasimama. Halitasimama kwa ajili ya kuongea peke yake. Litasimama kwa ajili ya kuomba. Na nimekufundisha mara mingi, sio kila ombi unalohitaji kuwekelewa mikono na kuombewa. Uko na mdomo, uko na magoti ya kupiga mbele za Bwana, na uko na mdomo wa kupeleka mahitaji yako mbele ya Kristo na kuyataja. Kuna watu ambao wameishi maisha ya kuombewa kila wakati, each and every day, each and every time, mpaka ndoa zao zilibomoka.
Todo kumaju matatu aturaa kwa mahoya. Nataka nikashifu hiyo. Na nikemee hiyo. Mimi nataka nikufundishe sana. Hali ya kujua kujiombea. Na kujipeleka mbele za Bwana. Na nilikwambia siku ingine hapa. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuombea jinsi ambavyo unaweza kujiombea. Sidanganywe na mtu. Trimologe tulia maluwa kuhoya ila aregi mage kuhoya gira. Tukana heni. Onadake kaikominogai. Duma abagiri na maodoma hao. Wene weo hii kagafaino hale ya moshi. Hale ya moisho. Niwe unatamatishi. Na ndiposa mimi nakwambia kila mara kila wakati. I am your pastor. Na zaidi ya kuwa mchungaji wako, mimi ni ndugu yako. You are my sister, you are my brother. And I am telling you the truth. The true warrior, it is you. Amen? Kwa hivyo kanisa kusimama, la pillars of our worldwide church. Hatuta simama sababu tunahubiri sana. Tutasimama kwa sababu. Mchungaji ni muombaji, washirika ni waombaji. Tutasimama kwa sababu muda wetu mwingi tunautumia katika maombi. Tunautumia katika kutafuta uso wa Bwana. Tunautafuta katika hali ya kubisha marango ya kwake. Amen. So maandiko inazidi kusema hivi. Tukaokolewe na watu wasio haki wabaya, maana sio wote walio na imani. Wale watu wote mnaoomba pamoja sio watu wote walio na imani, kwa sababu katika kuomba ndipo maandiko ikasema na tuombe, na katika kuomba kwetu tukaweza kuokolewa. Amen. Na wale walio wabaya, maana wanajifananisha kwamba katikati yetu na mambo tunayoyafanya ni mazuri, tunaomba pamoja, ila hali ndani yao sio wote wazuri. Nikuulize, vita inatokanga wapi katikati ya Wakristo? Kwa sababu wewe umeokoka, una mwelekeo wako wa imani, una mwelekeo wako wa wokovu, lakini wale wengine mnaoandamana pamoja, mtu ana wokovu wake, kila mtu ana ufafanuzi wake, kila mtu anakuelewa kwake. Na nataka tufundishane na tuelewe. For example, kanisa kama hili la Pillars of Heart Worldwide Church, vita inaweza toka wapi? Na nao igua nekuwa raho kagatovara. Na ili hali ni kanisa ambao hatukutani kwenye ukumbi. Mungu ametupanjia ya kukutana kitofauti tofauti. Na bado tunakuazana. Kwa sababu imani yetu sio moja. Wokovu wetu ndio tunasema tumeokoka, lakini kila mtu ana vile ndani ya moyo wake anabeba mambo. Kwa nini katika maombi tumetengeneza groups za WhatsApp? Groups za maombi, tuombe, tukue na imani moja, tukue dugu na dada wanaoshirikiana. Tunaenda imani, tunaenda binguni kwa imani. Vita inatoka wapi katikati yetu? Mnaanza kudharauliana. Mukisema sijui, ilienda wapi, ilitokana wapi, ilifanyika wapi. Dugu zangu, dada zangu, kama munaweza shindwa kukontrol WhatsApp group ya watu 20 na hamuonani, wengine wako Marekani, wengine wako Dubai, wengine wako Jordan, wengine wako Qatar, wengine wako wapi, hamuwezi sikilizana. Je, hiyo ni dhihirisho wazi safari ambayo tumeshika ya binguni. Usipopiga magoti na kuomba jina la Bwana litukuzwe, ni safari ambayo wengi hawawezi wakaimaliza. Sina injili ya kubarikiwa leo. Niko na injili ya kukufundisha. Mimi ni yule mtu huwezi predict vile atasema. Maana mimi naongozwa na Roho. Na hii ni kanisa ya Roho Mtakatifu. Na ndiposa maandiko inasema, na tuombe, na ndiposa Mungu akatufichulia walio wabaya. Na tukiwafahamu, hatuta wakemea, ila tu
ni kuombea tutawaombea wakawa na moyo wa kubadilika na kusimama. Tulitengeneza group hapa, sijui kama ziko live ama ziko wapi. I don't know. Wale walikuwa nilete yanga report ya group vile inaendelea, hakuna report mimi napataka. Judy Wanjiru, mimi hapa napata ina report. Na yote haya Pastor Kiongo anayafanya ni kwa sababu ya mioyo yenu na imani yenu ikashikana na tukawa Wakristo ambao wameunganishwa na imani. Amen. Na wacha nikwambie, ujue kanisa ni gumu. Nyinyi mnasumbuana watu kwa group, pengine group yenu mnaweza kuwa hata kwa familia, mko na group ya family ya watu sita. Na hiyo group mnakulana vichwa. You cannot be able, muhezi kusikilizana watu wa familia umoja na ni watu wa sita wako kwa group moja. Sasa niambie, mchungaji ana kanisa nzima amelibeba kwa mabega yake. Kama nyinyi hamwezi kusikilizana watu kumi, na pastor anaweza kusikilizana watu 1,000. Neema hazitoshani. Mimi hamunipatiagi group za hizo. Munipatie, siwezi kuwa ninaombea groups every time, every Wednesday I'm praying. Nikimalizia naombea hizo group, there is no any report. Sijui kama watu wanaendelea kuomba, sijui kama kuna success, sijui kama iko na wapi. Na msishangae ukiona mtu ana left group, muacheni kwa imani ya left. Amen. Sema amen. Ukiona mtu ana left group ya maombi, muachane na yeye. Wacheni ya left. Praise the name of the Lord. Tunasikilizana. Hello? Maandiko inasema natuombe sana katikati yetu. Sijui kwa nini Mungu aliniletea neno hili. Natuombe sana. Nirudia huo mstari wa Thessalonike wa pili mlango wa tatu, niko mstari wa pili. Tukaokolewe na watu wasio haki. Kuna watu wengi tunaishi na wao, lakini wale watu hawana haki ndani yao. Tumeokoka, tunatembea safari ya kibingu, lakini tunatembea na watu ambao si wenye haki. Nilikuwa na shida moja mimi. Mtu akiniambia ameokoka, mimi ninafikiri ameokoka vile nimeokoka. Sikuwa na ufahamu wa kujua ni wengi wanaomuita Mungu Mungu, lakini wako mbali sana na vile wanavyotamka kwa akili na mawazo yao. So I had that problem. Mimi ningekutrust sana ukisema tu praise the Lord. Ningekutrust sana. Nikafahamu safari hii imejawa na watu wengi wasio na mwelekeo kama wako, wasio na akili kama yako, wasio na mawazo kama yako. Kwa hivyo, hello? Kwa hivyo, jina la Bwana litukuzwe. Wakati wote utaishi katika dunia hii, maisha yako 99.9% wacha ikue maombi. Na nilikuambia, jifundishe hata kutafuta amani na wale wenye chuki na wewe. Wakisikia hawata kuongeresha, hiyo mzigo imeachwa kwao, kwa sababu wewe umetafuta amani na wao. Mimi hata mtu akininyamazia na nilitafuta amani na yeye, hiyo sio kitu inaweza sumbua akili yangu. Hiyo sio kitu inazuia mimi kukula nilale. Kwa nini? Nilitafuta amani na yeye, yeye akakaidi hatua ya amani niliyotafuta naye. Kwa hivyo kile ambacho mimi nafanya ni kukitafuta amani na kuizingatia. Na kama haitaki, mzigo unabaki kwako. Maandiko inasema, maandiko inazidi na kusema hivi, wasio haki wabaya, maana si wote walio na imani. Umesikiliza? Si watu wote walio na imani kama ile wewe uko naye. Hata kanisa la Pillars of Heart, sio watu wote wako na imani kama ile tuko naye. Ile imani Pastor Kiongo wako naye, ile imani Priska Modoni yuko naye,
ile imani iko na Adana Fasil, iko imani ile iko na Mary Bogwa, ile imani iko na Grace Kim, ile imani iko na Mudhoni wa Mugo, ile imani iko na Zaweli Mary James, ile imani iko na Esther Isaac. Are you getting this one? Ile iko na Mary Mwende, ile iko na Agiagi, ile iko na Dimonywa Dimonywa, ile iko na Shiko Moigai, ile iko na kila mtu ambaye yako hapa. Imani zetu ni tofauti. Chudi Wanjiru unasikia. Kwa hivyo Irene Evans, munaweza ongea na mtu na usikie moyo wake umekuwa mgumu. Unaweza muambia kitu, abebe lile jambo kwa uzito mkubwa. Usije ukafadhaika wala moyo wako ukainama. Wewe zingatia na kumuombea ule ndugu ama ule dada, Mungu akampa moyo kama ulio naye. Na niposa binguni taji ni tofauti. Usidanganywe na mtu masenjoro. Pana mtu asikudanganye ati binguni tutavalishwa taji. Ndio tutavalishwa, lakini taji zetu zitakuwa ni tofauti. Imani yako ulipokuwa duniani, kazi uliyoifanya, moyo wako, mazingatio yako yalikuwa yapi? Nilikwambia kuna watu wengine tutatumia binoculars kuangalia ile taji iko ndani yao, maana ni ile kidogo sana. Wale wanajua ile dawa ya kitabu sana ilikuwa inaitwa Jabati Ikere. Kwa inatoshana kitu kama hii. Jabati Ikere. Sijui kama ilikuwa ya homa. Ilikuwa ya homa ama ilikuwa ya nini? Wale watu wanajua hiyo kadawa kadogo sana kalikuwa kahoite. Sasa we imagine kichwa yako na iko na nywele, taji yako imewekelewa. Sio taji inamezwa na nywele. Ni lazima tutatumia binoculars kuitafuta. Na ndiposa taji yako ikawa zaidi ya vile ambavyo madhanio na matarajio ya wengi yalivyo. Zingatia safari yako katika maombi, na zaidi ya yote utakatifu na ukuongoze. Amen. Mary Njoki ananiambia ilikuwa ya homa. Utakatifu na ukuongoze. Rusito Mwash. Watu wengi katika dunia hii, they are ordained by the demon, praise the name of the Lord, by the devil, wakuzuie kufika kwenye uhatima wako. Na ndiposa katika safari hii, vizuizi zote zinazo kuzuia, piga magoti na umwambie Bwana, niondolee kila aina ya kizuizi kinachoweza kunizuiria kufika mahali napoenda na kuvishwa taji ambayo nimehaidiwa. Zaidi ya taji kuna ufalme ulio mwema. Maandiko inasema hivi, sikiliza mstari wa tatu: lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule muovu. Baada ya kuzingatia maombi, yeye Mungu aliye mwaminifu atawalinda na kuwafanya imara kutokana na mitego ya aliye muovu. Kwa hivyo yule muovu, jambo la kwanza, yuko. Yule muovu kila dakika na kila mara yunazunguka. Usiku na mchana anazunguka, na anazunguka mahali ambapo kuna amani. Anatafuta mahali kuna ushirika, anatafuta mahali kuna upendo. Kama haujawahi jua, shetani anaweza tembea kwenye kanisa kama hili la Pillars of Heart Worldwide. Ameona ule ushirika uko hapa, ule mwelekeo tuko naye, na imani tulio naye, na kusonga tunasonga katika imani, anashuka mara moja. Unasikia, ameordain only one person. Amemuordain, praise the name of the Lord. Wakati amemuordain, yeye ndiye atakaye tumika kuharibu kanisa la Kristo na kuharibu kazi ya Bwana. Wacha nikwambie, jizuie sana watu wasije wakaomba waondolewe shetani, na wewe ndiye shetani katikati yao. That is dangerous. Na utege sikio nikueleze. Tega sikio hapo nikueleze. Katika kanisa hii sisi tunapendana. There is no doubt about it. Tunapendana because sisi ni familia. Na hiyo nataka muweke ndani ya akili na ndani ya mawazo. We are one family. Nobody can deny that. Wakati ambapo unaweza jaribu
kuleta chuki, kuleta fitina katikati ya kanisa hili. Nao hawa watu katika maombi wanaomba kila siku na kila mara, Mungu utulinde na utuondolee pepo yoyote ambaye anaweza kuleta fitina, kuleta vita katika kanisa. Ujue yale maombi ni wewe yanaelekea. Na wakati ya kikuelekea, ndugu yangu, dada yangu, amani hawezi ukaipata. Wakati tunakemea ibilisi, hiyo ombi ufanya kazi. Na pengine shetani hakuwa muhusika kwa lile jambo, alikuja akakuodei, akaweka vita ndani yako, akaondoka. Yeye hatapatwa na madhara, ni wewe utakayepatwa na yale madhara. Wakati umezoea kuharibu ndoa ya watu, na mbutu yule mwenye kuharibiwa ndoa aende apige magoti na aende kwa mchungaji, amwambie Bwana, amwambie mchungaji, nataka usimame na mimi katika maombi. Kuna ibilisi ameingilia boma yangu. Siku hizi mzee hakuji nyumbani. Ujue kama wewe ndio uko na huyo mzee, yale mapepo yote tunapromosha ni wewe yanaangukia. Kama haujawahi jua, nataka ujue leo. Na niposo napata watu wengine wanaishi maisha ambayo hayana mafanikio kwa sababu wameishi maisha ya kukemewa. Ninakemea wale wote, ninakemea shetani aliyeingia katika boma yetu, akanitenganisha mimi na ndugu yangu, akanitenganisha mimi na baba yangu. Huyo shetani namutangazia kifo na kufurishika na kuhangaika. Kama ulikuwa muhusika, unajawa na pepo ya mahangaiko, unaishi maisha ya kuhangaika milele na hata milele. Kuna watu wengine hata ukiwaombea hawawezi kusikia, kwa sababu hao ndio pepo. Wewe unamuombea kipande hii na kipande ile ingine, kuna watu zaidi ya 100 wanamukemea. Wakati wa mama wanasema katika mchango, huyo msimuingize kwenye chama, osho akona roho murumo na wagoma, ego kagutuhurithania, jihadhari sana. Na uokoke, na usimame, na ubadilike katika mienendo, katika mawazo, na katika akili yako. Inaonekana leo mimi naguza mtu, hakuna amen. Ni vizuri neno likuguze, ndiposa ujifahamu na ujijue na ubadilike. Na wale mtakuja kusikiza neno hili baada ya hapa, wale mtasikia YouTube, wale mtasikia miaka 100 itakayokuja, maana YouTube haitawaiisha, hiyo itaishi hapo. Mubadilike, mugeuke, na muishi watu wa kupenda Bwana na kukaa jinsi apendavyo. Ninatufurahi sana. Wakati mahali tulianzia, nikakwambia katika kupiga magoti yako na kumlilia Bwana, yeye atakuokoa. Si ndio imesema mstari wa 3? Lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule muovu. When you pray, unaona yule muovu, huyo muovu, JP Gracious Gift wa boy, unaona yule muovu anayepanga ufutwe kazi, Mungu atakuepusha na yeye, sio shetani. Wakati mwingine tuache kuwekelea shetani. Maybe you cannot understand this message, but I know there are those few people who will understand. Imesema vizuri, lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule muovu. Yule muovu sio shetani anaigiaga kazi yako na kuharibia, ni mtu anaingia mahali umeajiriwa kazi, anaongea na wasimamizi, unapata umefutwa. Hapo ndipo Mungu anasema katika kuomba, atakusimamisha imara na atakulinda kutokana na huyo muovu. Akue ni mama, akue ni mzee, akue ni kijana, akue ni nani, akue ni dada yako, akue ni ndugu yako, atakulinda kutokana na yeye. Na niposa wakati mwingine nakwambia, wakati Mungu anadikiri ya war with your enemies, just keep quiet and relax. Wacha wanyoroshwe. Vita ya Mungu na maadui hawezi ukaingilia. Wata wapate chamte makuni. Na niposa unapata watu wengi wanatarajia uishe, kumbe wapi unasimama imara. Mother Kitai, Jenny Jerry,
Are you getting? Are you getting? Am I talking? Am I preaching? Are you learning something? Unapata unafanya kazi kwa nyumba. Ukiingia hapa ulikuwa peke yako. You had a very good communication with your boss. Hata mlikuwa mnapata time na yeye mna relax. Mnaongea sana na your boss. Kuna letwa msichana mwingine. Wiki tatu ikiisha, your boss hataki kukuona. Baka anakuambia nimekulipia ndege unaenda next week. Wakati unapiga magoti na kumwambia Bwana, sijui ni kitu gani kilifanyika. Unanipigia simu, unaniambia pastor tuombe. Mimi sijui ni pepo gani imeingia kazini. Wakati tunapiga magoti na kuomba, amen, hiyo pepo kama ni huyo msichana ambaye alileta utenganisho, jina la Bwana litukuzwe. Kama ni yeye alileta utenganisho katikati yako na mwajiri wako, kulikuwa na amani, kulikuwa na furaha. Yale maombi tunaomba hayamwelekei shetani, yanamwelekea huyo. Nilikwambia wewe hauwezi kudikiria vita with the devil. Haujafika hiyo kilasi. Tunadili na watu wanaitwa agents. Hatuja qualify kupigana na shetani. Wewe unaona shetani ile kilasi yako ni ya kwenda kumwambia Yesu ujiangushe, na anajua baka Biblia, na wewe haujui Zaburi. You don't know even a single verse in the Bible. Arafu niambie, hey pastor, hey Mungu asifiwe sana. Mimi shetani amejileta kwangu na mguu. Mungu hawezi kukuletea jaribu kama hiyo. Shetani anajua Biblia. Wewe haujui Biblia. Anakuoti maandiko. Wewe unakuoti kamusi. Hiyo vita haiwezi andamana. That's why tunabishana na maroho. Wale watu wengi tunabishana ni maagent. Na agent wa shetani anaweza kuwa mtu yeyote yule kama haujaandaa moyo wako kuwa mkamilifu. Kama umefanya moyo wako shetani apumzike hapo, ni hivyo. Kama Judas alifanyika kuwa agent, Jezebel akafanyika kuwa agent. Siku moja nitakuja nikunakirie wale walifanyika ma agent sababu ya kutojifahamu, kutojijua. Mtu anaitwa huyu brother ya Abel, Cain, akafanyika agent. Alikubali kuua ndugu yake. Jina la Bwana litukuzwe. Kama kuna mtu alikufa a strange death in your family, hamujawahi jua ni kitu gani kinaendelea. Munaendelea kuomba maombi, mtu mmoja akageuka kwa hiyo familia, akarukwa na kichwa. Mchunguze sana kama ni yeye. Watu walikemea, mapepo zikamwendea. Are you getting? Are you running something today? You know that when we preach and teach the word of God, my intention ni wewe uelewe neno, ulifahamu neno, ulijue neno, likusaidie, uliweke kwenye undani wa moyo wako, na ndiposa ujue sasa kutoka hapo ni njia gani nitakayoipita, ni makanyango ya gani nitakayoyakanyanga. Kama wewe ulimanyaganya watu pesa, wanaomba kila siku uwalipe pesa zao, wanakuelekeza hiyo maombi, jihadhari sana, maana masaibu yatakayo kutokea katika maisha hakutakuwa kuzuri, na sio vizuri hata kidogo watu kukutajataja kila wakati kwa midomo yao. Wanasema hai, unaonanga huyo mtu, huyo sio mtu mzuri hata kidogo. Unaenda kwa mwingine, unaona huyo mtu sio mtu mzuri hata kidogo. Kile kinakataliwa hapa baka biguni kimekataliwa. Nyorani itasta ila kei mwireke. Are you getting? So, yeye atatuzuia na atatulinda kutokana, ni muaminifu, atakayowafanya imara na kuwalinda na yule muovu. Kile kitu ninajua, hakuna siku Mungu atakuachilia katika wale waovu. As long as umesimama katika utakatifu, wewe ni muombaji. Kila asubuhi, kila jioni, you are a prayerful woman of God. You are a prayerful man of God. Praise the name of the Lord. Hata kuacha, hata kupigania vita na waovu, wakue ni akina nani ama wakina nani.
kama uliroga mtu akaruka kishwa. Hiyo familia imeishi kuzunguka kwa wachungaji, wameishi kwenda katoroni kuomba kwa sababu yako. Hawezi ukamaliza vizuri, lazima kichwa chako kigeuke, uruke, kiruke kichwa kama utabadilika, na uende ukiri, nilifanya hivi. Kichwa chako kinaweza ruka anytime. Usicheze na watu kwenda katoroni, usicheze na mtu kwenda kufunga katoroni sababu ya mapepo, na hiyo pepo ni wewe. Ndugu yangu, ile masaibu itakupata hujawaiona. Dada yangu, ile masaibu itakupata hujawaiona. Mimi niende ni katoroni siku saba. I am praying because of a certain thing, because of a certain situation. Hiyo ni shida. Tunafunga Wednesday kutoka asubuhi saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tunafunga watoto waache bangi, na ni wewe unawauzia bangi. Tunaomba waache madawa, na ni wewe unawauzia madawa. Hauwezi ukamaliza vizuri. He. Tiago daka nado iganarimwe mehigete magikoma ngoma iria ciana ngagaciana na ngomeyo niwe. Ngomeyo ni jothevu kana wailimo kana kongo kana oduori kana o. Hiyo pepo ni wewe, jichunge sana. It is dangerous. Na nikiosha managia, unaweza kutana na mtu ni kama wazimu, na anaweza simama ako wazimu, ako mlevi, asimame kwa soko na ako na Biblia, asome Biblia na ubiri, na usikie huyu mtu ako na kitu ndani yake. Mchunguze vizuri kama ni pepo zilikemewa zikaingia ndani yake, ndio zinatamaraki. Maana kuna pepo zinaitwa Beelzebuli, Joel Miano, kuna pepo zinaitwa Beelzebuli, na hiyo pepo inaitwa Beelzebuli. Inapoingia ndani ya mtu, asimame hapa kuhubiri, anahubiri, in the next 1 hour ako kilabu, amekunywa, amelala, baka amefugua trusa na jikojole, anafikiria kwa kitanda anakojoa hapo. Kwa hiyo nafikiria Biblia inasema sio wote wamuitao Bwana Bwana. Amen. Are you learning? Diposo napata kuna strange death. Kuna watu wanaruka vichwa, unashangaa. Munasema huyu mama hatujui alifanya nini, alikuwa mzuri. Kumbe watu walienda kuomba, wakafunga, wakalilia Mungu. Ikawa yule mama ambaye hamungedhania katikati ya kijiji, ni yeye alikuwa anatoa watoto wa wenyewe makafara, mapepo zinamrudia, kisho kinaruka. That is the way it is. Habari hii imefichwa sana. Maandiko inasema horoyo hivi eto imenyina ajohila ukagwelelia le maana tukeke. Imefichwa sana. Na mambo mengine ni lazima umakinike, uyasikilize, ndiposa ya kusaidie. Kwa hivyo wale wote munaotenda mabaya, hivi wahia umejawa na moyo wa kinyonga, unaona ndoa ya mtu imesimama, unataka uharibu hiyo ndoa, Wewe mahali unajiingiza, ni kitanzi unajiweka kwenye shingo. Wakati hiyo mama atapigia mama yake nyumbani simu, wakati hiyo mzee atapiga simu nyumbani, mama, boma yangu inaelekea kuisha, naomba usimame na mimi katika maombi, tukemee hii pepo. Mtu anaenda baka na dhabihu mbele za Bwana, free will offering, anaweka dhabihu mbele ya bahasha, anapeleka mbele ya madhabahu. Mchungaji anafanya ibada kwa sababu ya ndoa isimame. Wewe unafikiri hii dhabihu, wakati hii manukato ya dhabihu, wakati hii dhabihu litapanda lifike binguni na Mungu achilie uponyaji wa ndoa, utakuwa wapi wewe? Mambo mengine tuache kujiingiza nao mchezo. Tika kunugelia kehikokea nwenda hudho ukia mshivene tu. Tika kunugelia karole migu kahora. Kitoka hapo utakuwa umepata masaibu ile hujaipata. Our God is so faithful. Spiritual battles, hautatoboa, hautaweza. Nilikuambia historia moja. Msichana moja, mama moja, rafiki yangu sana, rafiki ya familia yangu, akaleta msichana mzuri sana wa kazi, very young girl. Na hii ni true story, mimi nakwambia, sipatia nangi mambo sijui.
tulikuwa neighbor, tulikuwa tunaishi plot moja, wanaishi hapa wanaishi hapa. Mama muombaji ndugu yangu. Mama muombaji, wacha tu. Mama akienda kazi, mzee wakaanza kuzoeana na msichana. Wakazoeana. Baka ikafika mahali wakaanza kulala na yeye. Neighbors wanaambia mama akitoka kazi, anamwambia ai mama. Ai hapa mzee wako anarudingi kwa nyumba. Ukienda mzee anarudi na wanajifungia huko na kufuri na tunasikia wanacheka sana. Mama naye ni ule mtu ambaye anaamini sana magoti. Anambia sawa sawa, mimi najua mzee wangu hawezi fanya hivyo. Najua ni vizuri tena kufunika. Mzee wangu najua hawezi akafanya hivyo. And this lady came to me. Kaniambia, pastor, nataka tusimame na ndoa yangu. Maana nataka Mungu anitetee. Ikitambo wewe ni miaka kama ngapi imeisha? It's like 7 years. Let me tell you. Tukaomba. Na mimi nikamwambia Bwana wewe ushie milele. Ninaomba usimamishe ndoa ya huyu dada. Ni dada anakupenda, ameokoka, amesimama na utakatifu. Na ndoa yake hata alipokuwa nafunga ndoa, nilikuwa msimamizi wa hiyo ndoa. Baba ninaomba utetee ndoa hii. Tukaomba siku 3 mfungo. Tukamaliza mfungo. It was on a Sunday morning. Walikuwa naenda kanisa Kiambu. Tulikuwa tunaishi Ndego. Mama akatangulia na mtoto. Mzee akaachwa nyuma. Msichana naye akatoka na mtoto mwingine, yule mdogo. Wakaenda stage. Wakavuka barabara na wakatoka kwa barabara kabisa. Wale wanajua barabara, kuna vile vibango huwekwa za kuelezea, kuna hardware mapi, kuna chemist, kuna nini. Wakaenda wakasimama pale kabisa kando ya vile vibango, signpost. Wamegojea baba diposa akuje. Ni yako na transport, waingie gari walipe wakuje kanisa Kiambu. Stage ilikuwa na watu wengine. Let me tell you, msichana ameshika mtoto mkono. Gari ilitoka from nowhere. Ikapita hao watu wote, ikapita mtoto, na mtoto ndiye alikuwa upande wa kwanza. Ikapita mtoto, ikavuka na huyu msichana, ikatoka na yeye. Ilimuua hapo on the spot. I'm trying to tell you this, diposa mambo mengine unaweza kuwa unafanya kwa akili yako ukifikiri ni msaha, ila haujui unayemtendea mambo yale, yeye hajui na hafahamu. Kwa hivyo anavyokwenda mbele za Bwana, yeye anaenda kulilia Mungu, anaenda kuomba Mungu, akikemea hiyo pepo imalizwe, na anaiweka kwenye shimo la kifo. Hiyo pepo chunga isije ikawa ni wewe unakemewa. Maana yale masaibu yatakayo kupata ni mzigo ambao hauwezi kaubeba. Mimi nakwambianga hadithi za Abu Nuwas hiyo sina. I don't have time ya hadithi za Abu Nuwas. Mtoto akaenda, msichana tukapeleka mochari. Akafanywa postmortem. Wakati alifanywa postmortem ndio hata ilijulikana alikuwa na mimba ya wiki ngapi. Alikuwa na mimba ya miezi ngapi. Sasa angalia, umesababisha kifo cha mtoto pia ambaye hakuwa na hatia. Na watu wengi, we have been doing these crazy things. Tumekuwa tukifanya mambo haya katika hali ya kujificha, ila hali tunajifanya tumeokoka. Wewe lazima ubadilike wewe. Lazima ubadilike wewe. Stay a holy and righteous life. Tuache kuishi maisha ya kudanganyana. Vile umeokoka, lakini ile mambo unatenda ni mambo mashafu mbele za uso wa Kristo. Unashika vile mimi nasema. Naachilia neno hili likawa msaada kwako. Naachilia neno hili likakubadilisha. Naachilia neno hili likakufungua. Naachilia neno hili likakupa ufahamu na ukaelewa jinsi ya kuishi maisha utakatifu mbele ya Kristo.
Elizabeth Mwangi. Unasikia mimi vile mimi nasema? Ani Ndongo, unasikia vile mimi nasema? Biblia inasema hivi. Na uchunge sana huo mstari wa 3 nimekuambia. Huo mstari wa 3 umebeba uzito mkubwa. Umesema hivi, lakini Bwana ni mwaminifu atakayowafanya imara na kuwalinda na yule muovu. Huyo muovu ni nani? Hebu jiulize siku moja. Na kuwalinda na yule muovu. Yule muovu Yesu anakulinda kutokana na yule muovu. Yule muovu pengine mko na yeye. Tuko na vifo mingi sana. Tuko na vifo mingi. We unaharibu msichana wa mtu, unalala na mtoto wa mtu na akoshuni. Unamrudika mimba. Mama yake analilia Mungu. Anasema Mungu, kwa nini umeachilia haya atendeke? Nimeteseka sana na kusomesha huyu mtoto. Ni kwa nini Mungu? Huyu shetani alitoka na wapi? Ninakemea huyu shetani. Asije akaharibu mtoto wa mtu tena kama vile ameniharibia mtoto. Na kwa sababu huyo shetani ni mzee wa mtu na ni yeye alifanya hivyo na mama amekemea na maombi ya mama yanaenda direct, Mungu anasikia kilio chao sana. Unapata kuna vifo fanifani. Nasikia huyu mtu alikufa strange death. Kumbe ni ile ombi ilijibiwa automatically. Hello? Ni hiyo ombi ilijibiwa automatically. Amen? Maandiko inasema hivi. Tuko wa Thessalonike wa pili, mlango wa 3. Tuko mstari wa 4 sasa. Hapana, hii haijaisha mstari wa 3. Na kuwalinda na yule imeisha. Nasi tumeamini Bwana kwa mambo yenu kwamba mnafanya tulivyo waagiza. Tena kwamba mnafanya Bwana awaongoze mioyo yenu mkapate pendo la Mungu na subiri ya Kristo. Na kama umeomba na Kristo hajajibu, kuwa na subira. Atajibu. Atatenda. Atakutimizia. Kwake hakuna kikapu cha kuatia maombi ya wale walio watakatifu. Zingatia kutakatifu. Zingatia utakatifu. And that's it each and every time. Mimi nakuja hapa, ninawafundisha kitu kimoja tu. Hali ya kuishi maisha matakatifu. Hali ya kutenda kulingana na mapenzi ya Kristo. Na hali ya kuandamana na neno lake na wema wake. Uache Ukristo wa kujifanya. Wa Kristo. Mary Wamboi, unasikia vile mimi nasema? Tuache Ukristo wa kujifanya. Tuache kuishi maisha ya upagani. Mara kwa mara ninawaambia, Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Na unapokimbia kwenye magoti yake, unapomwambia Bwana, nilikuwa nimeingia kwenye njia isiyofaa, na Baba nimesikia neno lako na nataka neno lako linibadilishe. Imagine na kusamehe. Na ajali iliyokuwa mbele yako, Bwana anaiondoa. Anaposamehe dhambi zako anafutilia mbali. Si kama mwanadamu anaishi kukukumbusha kila wakati. Mwanadamu anakuuliza gua ile maigana. Nilikolea nige gua ile ligi. Kago turaguagira. Nige gua ile no sagrio sio wako. Mungu wetu akai hivyo. Mungu wetu akai hivyo. Wakati utakapojua. Wakati utakapojua na kufahamu jinsi Kristo anavyofanya kazi, utaacha upagani wa kujifanya umeokoka na wewe ni bure. Utaacha hiyo upuzi ya kujifanya. Ili hali sisi tunakemea lesbian, na wewe ni mmoja wao uko hapa katikati yetu. Tunakemea spirit of masturbating, na tukitoka hapa hata kabla sitakunywa kopo la maji uko kwa bafu ukifanya masturbation. Wakati mimi nitaendelea kukemea hiyo pepo na kuikemea kabisa na kuikemea kabisa. Na wewe unajua hapa hiyo pepo ninaikemea na umekondoa macho na uko hapa. Masaibu yanaweza kupata. Wewe unajua ni gay. Kila wakati mimi nakemea hiyo spirit ya gay ya kuharibu vijana wetu, ya kuharibu watoto wetu, na ikemea asubuhi na mchana mpaka ninafunga. Na wewe ni mmoja katikati yao uko hapa.
hauchukui hatua ya kubadilika. Wacha nikuambie, makombora na bazuka zinafanya pressure kubinguni. Zitakutuanga siku moja utashangaa. Mungu anakupatia two chance. Badilika, okoka. Wamama hawezi wakalia kila wakati. Watoto wao vijana wanazidi kuharibiwa. Simuliona kwa mitandao ya social media ule kijana alifuko. Aliua kasisi. Ana alisema, mimi nilijua kasisi ni mtu wa kunifundisha neno, lakini nataka kunigeuza, kunifanya mke wake. Alinishika mara ya kwanza na mimi nikaona ile kizazi nitajilipisha, nikuua. Hata mkinifunga sina shida, kwa sababu nililipisha kizazi changu. Sijui kama mliona hiyo kitu ilikuwa ni news, ilikuwa ina thread. Amen. Wa Kristo, kanisa la Bwana, kwa sababu sisi tunasonga mbinguni na njia tunaijua, and we know the qualifications of heaven. Tuache ubatili tafadhali. Unasikia vile mimi nasema? Tuache hiyo vitu. Nashukuru kwa wale waliona. Nisije nikanena tu mambo yangu kibinafsi. Sasa nikuulize, kama padre ama pastor ama bishop anaweza kufanya kitendo kama hiyo, watoto wetu watakulia wapi? Maana wahali tunawapeleka walishwe kiroho, ndio wanaenda kunyanyuliwa kimwili. Watakulia wapi? Na nikikwambia uombe hautaki. Nikikwambia watoto wako mshikane mikono hautaki. Nikikwambia ukipata chance piga simu nyumbani, ombeni na watoto wako, hautaki. Itakuwa namna gani? Maandiko inasema ombeni. Mstari wa kwanza ulituambia, hatimaye ndugu zangu tuombeni. That is the only way. And that's why we have awareness the prayer. That's why nilijaribu kutengeneza group za maombi. Nilijaribu vizuri sana nikiwa nimeongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Katika zile groups, sio lazima mngoje on Wednesday tunaombea watoto peke yake. On those groups, siku zenyu za maombi, ombeeni watoto wenu. Ombeeni kanisa la Kristo. Ombeeni mchungaji wenu. Ombeeni familia. Shikaneni. Exercise preaching the word of God. Maybe you don't know about tomorrow. Mungu anatuletea wachungaji, anatuletea waimbaji, anatuletea waombaji watakao inuka kutoka kwa hizo group. Praise the name of the Lord. So it is up to you. Wewe ambaye unasikiliza neno hili, wewe ambaye umesikia sauti hii siku ya leo, nimekufundisha kitu ambacho najua ni nadra sana kufundishwa na watu wengi. Na huo ni ufunuo ambao umefichika sana. Lakini Bwana amenisaidia. Nimeuleta. Umeusikia na masikio yako mwenyewe. Umefahamu, umeelewa. Badilika, simama katika utakatifu, wachana na dhambi. Wachana na dhambi tafadhali. Kama kuna kitu kinakutoa karibu na Mungu ni dhambi. Wanadada, wachaneni na dhambi. Wachaneni na video call. Wacha kusema niko na dry spell. Wewe unapigia mtu na video call. Umeokoka, unaenda biguni. Anatoa guu, unatoa guu. You do sin throughout the phone. Umeokoka, ni biguni gani unaenda? Ama unafikiri sijui hiyo kitu mnafanya? Mnafanya hiyo kitu. Najua mtu hawezi kusimama hapa aseme ndio, ni mimi. Boyfriend yako anakusubua na kuambia, "Ah, tafadhali tu. Oh yeah, saa hii tu, dakika moja tu. Acha kuniambia hivyo. Si unajua ninakupenda. I love you so much. Tafadhali tu enda kwa WhatsApp. Enda kwa video call. Nionyeshe matiti. Nionyeshe nipu. Ah, toa guo. Una akili, unatoa baka suruali. Unafikiri wako na watu wangapi hapo pengine wanakuona naye? Unafikiri pengine hiyo video ana record? Mitabo zilikuja. Maybe he is recording through computer. Maybe. Unasema umeokoka. Hiyo ni kuokoka gani? Si ushinde mwili Bwana. Si ushinde mwili, wacha Bwana hiyo mambo ya upuzi. Okoka na wokovu wako uzingatiwe. Okoka na wokovu wako uzingatiwe. Tembea na utakatifu. Tembea na ukweli. Tembea na njia za Bwana. Ishi maisha yaliyo ya utakatifu.
atukuzwe sana Mwokozi. Na ubadilike kwa sababu Roho anakuona. Sawa? Ubadilike kwa sababu Roho Mtakatifu anakuona. He has given you a chance. The Holy Spirit of the Lord has given you a chance. Go before the Lord. Repent. Repent. Our God is faithful. He is going to forgive you. Ataondoa dhambi zako zote. Atakuosha. Atakufanya kiumbe kipya kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Mungu awabariki. Hiyo kitu nimesema. Pengine hata kuna mtu alikuwa anafanya jana usiku. Na uko hapo. Unasikia unatetemeka na mbona hii. Unasikia kutoroka. Kama uko hapo, uniandikie WhatsApp message 0720 247 136. I would like to pray with you. And I know God is going to forgive you. Na atakurudisha tu kwenye njia ya uzima na njia ya wokovu. Maybe you are guilty. Maybe you are guilty. Fear not. I am a man of God. Hii simu yangu. A lot of communication. I have a lot of communication with a lot of people. Hii simu yangu. Hii ni simu yangu ya kanisa. Hii hata mama hupo hawezi kuguza. Amen. Hii hata yeye hawezi kuguza. Maana mahitaji unayotuma hapa, mambo mengine ni private. Na mimi ni mchungaji, nimeokoka na akili yangu iko sawa. When we communicate, that is a communication between me and you and God. So fear not. I would like to pray with you because I can feel it in my spirit that you are here. You have been doing that. You have been doing it. This is a high chance for you to repent because our God is listening. Our God is listening to you. Amen. Waiting for you to repent. Akurudishe kwenye wokovu kwa uaminifu wa jina lake. Let us pray na najua tutabarikiwa. Baba nakushukuru sana kwa neno lako ambalo tumeachilia siku ya leo. Najua kuna mafundisho ambao ni mazito sana. Watu wengine kuyashika na kuyaweka ndani ya moyo. Asante kwa kunitumia kwa njia hiyo. Nashukuru sana Bwana. Asante kwa hawa wameshika neno lako Bwana. Ninaomba uwabadilishe. Naomba uwabadilishe. Neno hili liwafanyie kazi. Neno hili liandamane na wao. Baba wainue kwa sababu na uwezo. You are faithful and you are good God. In Jesus name tumeomba na kuamini. Bwana wabariki. Kwa wageni wetu, kama wewe ni mgeni, huwa tunakutana hapa kila siku saa 9:10 asubuhi. That is our morning service from Monday to Friday. Ibada ya mchana tunakutana saa 6:30 Monday, Tuesday, Thursday and Friday. Wednesday inakuanga our fasting day. Pia Tuesday saa 2 ya usiku tunakuwa na ibada ya Kikuyu, na Friday tunakuwa na ibada ya Kikuyu saa 2. Sunday tunakutana saa 5 kanisani. Mungu akubariki akutende mambo mema. Kanisa letu liko hapa Kiambu. Kiambu na tunahama, tunaenda Gegu. Kwa hivyo ubarikiwe na Bwana akutende mambo mema. Nambari yangu ya simu nirudie tena 0720 247 136. God bless you and I love you. Wale umetupata kutoka YouTube, we love you. God bless you. Shalom. Nataka niwasajili